Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezo atuku fwa kumo roho jimli fwa hanyu. Tantinda nyimli yo honda nino alo bonze. Usikuwa leo unu. Tijani hadisi mbabu minanyi. Hautuwa fikira harumweza huswenti hatu ya kumo. Ahandani. Amubo mnyezi mgu kaya. Ijumwa leo ibirindo. Ikeze swala raswali usiku wa leo na ijumwa raiswali usiku wa leo unu. Mwenyezi Mungu yarikubalie ze swala za hatu. Mwenyezi Mungu yarikubalie ze nweka oriziombo usiku wa leo unu. Nani zora omba ni mahayabira ze tuzabira insha Allah ta'ala amin. Kwezi wa kumuru. Et sujet à l'eau, Yahusu, Zevoti, Zahema député, Zandosi Fanyewa, Harmonia Komor. Tikahujami mi Leoni Fanya analyse, Yahusu Zenongozino, Hautoa Fikira, Hawone sa Zenongo Helizilio, Haukoma Tetsena, Echatonga, et opposition, Wahamba Kwana Henda, Harmonia Zevotizio. Wanaokomori wengi ambao kaya ya opposition kwa fanyo nai ibidi wende harumaze voti zinu imaana waniondongoyo ya uka yao shawadu wazakali matilu eka uloha mbo nuangazi janu wa komori wazewa hatu nuwabaye na nuwadzadze warambi uka ya wabahanu mrafunga mnambe ya hafaa Mruka rudi ya mfungia tena emana ya awe tordi hafu. Wakomori. Ya mdu wazabu wakomori ukawafanyi wavoti zahema president zahenti ya komori. Wanruanua o wazihibi wajinika. Warwaria izo wana wakomori watungua. Ya mdu wazaze nongo izu. Wanyo kweli, kamnungu wa nionrongoyo ilazimu mrakoba wanyo yao. Shange bidio tena, zembo ana zavoti harumwenti ya komori. Na nezenti zonti pia, zido vira hasharia, ejo hunda zavoti ya nikiwa hehali ya lazimu. Shami tele okema na oposisole wamba kwa tuhenda, na wakaya kwa tu wana wakaya zavoti zinu, Gazifanyi wao Iheli ya lazimu Kwa tono kaze voti zinu Gazijoka ubiraha urahafu Shando tokaya Wanruwa azali Kwa jore ngaze voti Wanike mruwa nzao Namjomwa bali nrongo Banuze voti zinu Ilazimu mruende Ekaya kondisyon zinji Ngizoro yuni No kazi tiro yuni bwa komori Hada ninga mjomo mbea nukaya, zivoti zinu, wazende sao, de guvernema azali nuandroha. Ani, aweseni, wazali, wasekurizeo zivoti, wazali manawande chef des armées, yone armi akomori ne polisi, wajoka uzito wazivalide tena, yone inyo amba ukur supremu, ikawu wanruwao, ya wanome azali daiwa ya waende atu wanome. Shati mroji. Halafuza akiliza hami mbwa komori. Inga mfikiri yo kaya. Mwanadamu ikao hajihantu kaya wizi kwa tumtabisha. Shangu jojwa hiba vote ajinike. Ia wama kandida wanro waje wa opposition. Mwajua harumaze vote zinu. Wajua tsa hendongo indri. Nga mwisosu ala mimi. Yungwa juwa tsa hendongo indi. Kumdu henda harumwa mbwana. Ikamnu ngena bahati ozi hunda. Haukaze mbwana izo. Nga zenda uhasharia. Shekango ndu harumwa machibo mkomori. Hunduke machiila. Ngondu wa irebonze. Ima arbitri we sawa hulo. Wabali wanaikipuika ungo rowe niyo. Ye federasyo tena. Yose hulo wanaikipuika o.
ngo ndware woniyo yabo ngo duharume machiwe ndo wafanye na oso juo ukaya zenongo pia isaze hanti wa ukaya kuna hunde machiyo bekwa hurindo cha kuna hi hunde imana yuti machiro waoha heheli ya lazimu shainu machiri waoha ukaya wanzo wa renge wa jiniki yabo mimi nga mwelewa imana opozisu amba kwa tuhenda yo haki yo haki watsende engo ndo arende arafunga boya warongo wao warambia ukaya ashi abwe lazimu wende meka kwa agenda abuyo problem emana bidio ndo wani obangwenize nongozi ino kama ona nongozi amba wazamu oui zokweli ibidio wende Shabidi wende, ikaze kondisyon gizoro yini, ikaze voti nga zifanyo oheli ya lazimu, chati voti za wizi, zeniswa ni mdu mzima, nonroha. Narelewa nao kwezi? Narelewa ndo zirongozi yini. Wajo henda engeze kondisyon gizoro yini, shaze kondisyon kazi tiro yini, abuko na ujo henda. Imana henda, Awa zalima udu nwanroha yungu wajo hambo kaya. Nga mwona wajaharumaze voti irjari wa shindi. Na wala kwa jawa shinda sha wazihibi wa jinika. Izundi zuara mbia oleo. Harumaye shehirisha he raisi wa Komori. Anzali nwanroha yungu wagaririya ukariwa la onru voti. Aruwa shindi wa opozisyon juzi. Harumaye makesi ya heze voti za Komori. Na izundra ze voti wazihibi. Wanungu warambuwa onroka wazihibi. Na mtingu hangali heli ya zali ya engu waono anroha ya Komori. Nitu eluwa na mnenrini ajoka hunda voti Komori. Ika voti za kweli. Cheka uhiba, wajo hiba. Iza saa tena sujia saya. Lea husu azali no anroha. Wanala hakika, azali manafanyoze rongozinu, yenu anroha. Da waka hunduwana wa Komori, wa mdungu, wa mrema okoti, na mwambi okai, zwa fanya mwa fanyondo. Yema nubu wa Komori, alahakika, nongoza widi, ezi nungonje mazoka mdwa himado zire makoti. Yema nubu wa Komori, mahakama atsohenda, wanwa tingori mwa ofungwa watina ukaya wa jujewa. Chando tokaya, wa mandungo tsohenda arumwa enti, haukwa tize fikira za azali, Yaba nizono ngoje mazoka nruwe miliem nruwo. Wadu ambago nge mwema. Abanga mdongoze nusu ikaongwa wazali. Imananga walu wazali. Na mfikirino. Yege mbabaha, mjombaha, mzadzaha, nyudare nguwa ya fungwa batina haki. Uluo ya avo, utujwa ulisa. Ye mjore nguwe hali iyo. Kamina tizero humbi za hanyu bwa Komori. Yengezo lezifami za hanyule za fungwa. Mjombe mahakama nga umema. Na munga wa nruwa fungwa watina haki. Wanuka mruwa fungwa ha haki. Hauku mlo. Yunruwa kakweli shetenda hafa nye tenda shalazimu wa fungwa. Kabati mdo ajomdifai. Sharjwa mbukaya wa alhakika. Na fungwa imana hafa nyanai. Na rume shari. She shari ya kashturu milo. Yemajuji. Kwa tuhende heli ya lazimu, shangu endao heze amri za azali. Ziono wanyuka hatema ima waziri wa hahengwa zambao, ila minusu efu haparo zamba. Hamba haka hendao unesambi, hautorizewa ni azali, ya azali ye juji, ya azali ye hindi, kwe mahakama ya umbo kabidi yake independant. Ahumwele wanyinyi wanyuke mahakama Komori, kati independant. Changa ndisi wao ni azali ino anroha. Ni mahakama ya Komori, kana ujua ke independa. Imana wanroha opia. Wawo ya wehanti ya wa azali de awanome. Ni ujua mbatindizo, ujua mtu wa hazine tuwa bili. Ilani imana sisi radambo ka ekuru konstitusyoneli, ileka muhimu, imana ila, ika namba independa sintinti. Manu anruwa kavala wala kwa janome onyo azali bahi. Shawanda hawa veo hanijani buzinji. Shaba se kursupremu.
wawandrika uwe hansi wa niazali, heni azali ya johamba wajore nga wazifanyi. Halafuwa sawo komori wa viro wambari kabati diktaturi komori. Nga mwajibu leo. Na mfikirinro, wan diktaturi ya hana mnazi nji. Mananga wajileza uka wan diktaturi ya woo ya armiyo kwa chungoba la bunduki henu siku wadofu mandro hifa. Diktaturi tinde hali yu. Diktaturi hana mnazi nji. Wanongwa ulo hawe hifa, izonga jiri wako mori. Nguna rehemu wanyanyasi wahenda, nguwa walaze wajema. Komanda fesu hali, na mutu, nuwana wanyaupia, nguna warehemu. Izasa tena diktaturi, timwambia nukabanu, yona mnazinchi. Dieka mru mzima, harenge, umenduwa hee nti, hajinika wa eche, kati nendusha mwa kontro puvare shimanga. Izo lezili wa komori. Azali ni muwahele jenshi. Azali de anome kur supreme. Azali de wendeso e polisi ya komori. E manaye wende atende polisi ya komori wende ministro de ministro de l'interieur. Ikawa hanomewa ni azali. Azali tsena wende wende sweseni. Ani haini nongo za huse daula komori ye mhuyu uzendeso utinata kontro puvwari azali ya sumani. Ani heni anzua afanya ngujofanya watinata fauti. Na banu mti ikawere nguwa ni mdu mzima nguendeso. Watina ukayanga wandu wakanti wadojua mwamiokava tinde haliyo. E sharia shinu kashijadunga e konstitusyon na shire jedi ngoni ya wenti hiyo ngyo haruma diktaturi. Imanere ungani mdo mzima nguyendesu. Na banero wala hekuru konstitusyoneli. Ya kanyo yago, dokawa do tunde sharia shifanyi wao. E sharia shinushi idungu. Iheli. E sharia mshinzi isha heko mwari shahamba. Ika kashijadunga wazie wambu kasharia shinu kashina joktiro. Shava sekuru supremu. Wao ya hazia hawe bidike ndiyo. Shati mwamba nuka wao ya wehanti yago azali. Waeche waeche. Heni jomba tindizo, azali ujomtowo. Doke tina tamushkili. Na mzirambuwa ondo. Surtu harumenti hatu ya komori kao, nga siharumwa unayi mwinji. Yabu heni mdungu fikiru kaya, nenaba tindizo mjo tolo hazini, ya mjo kaweishi jemine famia hangu. Na mwili wambavi yue shatonga. Na mwili wambavi. Shadu kaya, wanu wakati wakari, mrajitwe sacrifice ya renti ze faida nafsia uja kwa komori. Ikanga rajwenti hatu ya komori, ibadili he, endele usoni, ngebidiwe mentalite hatu, ibadili. Shekando toka ya, minga mwengaro waiba ngu jonye mbam katenle, haunga mwengaro waiba ngu jonye barali jana, kana upa roba dili kwa komori, si toke hali ino hata, mtujwa sanda hivi. Wanu watuani ya wanti, mwana watuani ya wanti, de wanyoye nti. De wanyoye nti endele usoni. Chatinde ujiwa ni liowa echi bahi, nefamia haa. Alafuze watizi jauzinu. Alahakika, mintone maana, yoka mrede haruma votija zinu, votika au kazitina hata transparansi, kaznaka hendisi weheli alazimu shando tsokaya, azali no andro hahe ngwajo fanyezo anzao obeze wetu ajiniki. Gawasatse na warambia okari arirda azer sidoro ngoo. Gamjumambia nukaya. Wala rambi ilo. Usilamu rambi okaya. Ikaho nundongo mbize nda o. Mruzi zia homono haho kango joshinda. Ika kutushinda. Mruzi rongoa. Ikawa zirongo wanga joka ajala haho. Ya mdu sikiti homo. Shamdu kaengaro wanru wawo ya wasedia. Na wanga wako murika wengaria. Wanru wafanya ufujari komori. Wanru warenga enti hawiti. Waende sao nai wafanyezo wanzao. Watodunga sharia sha wafanya usharia sha ubazi. Isharia eka o. Warenga wanru watu wanza. Wawafunga.
Halafu andri kaungwa wanzao, bekuwa wafanya nai kwa tsufa mandongo. Wandu wawo mahimilia. Ukaoma zwama na wende santi. Abora angira awo nyisawa. Usalma mnyezi mgo nga mjohu kumula heze ndongo yizu. Na mzijuendo. Reafanya zenai. Ranyi mwamimilia. Ukafanya zenai hizo. Yawo nyisawa. Na mjohu kumula heze ndongo yizu. Emaana abunga msebiyao ndongo ombi isfanyiwa. Kamdejei harumwa ya mashababi wale ukomori. Ikaungu warunguwa wambu ukaya na riziazala tijaswa lahumu. Hawa tifanya nongo fulani. Anunga nina haki, buwana ama. Shatiparuza mba harumwa video za vira. Tambu kawa ne solisyon selo mwa. Denu ambwa o desobeisansi sivili. Denu ambwa o la non-violence. Azali ukweli bwa komor haswa tande mashabab ikai mwanzo wa jemjini hamvuyu gujuhuja kamna ushinda mumziye gujuhuja imana gena bunduki gena arme gena zenu gopia mujojwaj hamvu ya wonge ika haji piaza ya jahamvu haru mamjaja swaliye ya solisyo keti inji ikanga mwanzo muhifazu zero wazahana. Na mrohe wa marengoni, na mrohe wa msirini mumbuli ya wae chenu anroha hewa swali, mwende mwa swali ya bando waji. Bama ndohi ya mamumzie za mfuyu, gabo zjobu jiri, gabo wajohu loya, gabo wajohu fungwa, gabo wajohu ufa. Vano wakati mwana mkomori, shababi mkomori, joka ushida juha ya hime ya mengu wanone, ya mbongu wano na azali. Ne majenshi wahahe. Dekale jenshi la komori. Wende hata wele waukaya. Azali. Wema na mkomori. Ya rengenti ya komori ya fanyozi ya nzao. Ilazimu wa mkaushi ya mwambi ukaya enzaho barile meo. Wakati huo. Ekale jenshi. Lihimi. Ehaliyo. Ya wema na mkomori. Ujojuha. Ya himene le jenshi ilo wa mtowe rahanza kajanza. Ikati le jenshi pia. Ngebidio nusu ya hele jenshi. Wachili ya azali. Wahime. Fasafasi onae. Ani. Wende wake jenshi jindu waji. Waimilio wana wakomori. Wakati uo. Ya wanga wajoka mvuranu wako eli, imananga wajoka jenshi na jenshi fasa fasa, alafemwa na mkomori, gujuengaria upandi ya nzao. Sha, kajajombe wa mungu rasuli yavo, beka rasuli yavo, yavo rasuli ni ambao gere civil. Alafungeba na azali wa imdu mwenza imani. Ngo imdu mwenza imani, urumye zimu. Ilazimu yeye wai ya kenti afikira jifikirie. Ya ili wakaya wabahanu waja. Na hunde solisyo ya vire. Nwe komori reje harume amani. Ba, ikare ndo asuli daraja wakaya wakomori wa jiwane. Wanjegel sivili komori. Yezu amananda ae nuanroha. Na wakomori kwa na uziduwaza. Nyezi mguba heka na uziduwaza. Nane ule mengu kamil kwa na uduwa za zenongo yizu. Awange azaline dea fikire na ondo hae. Baka tu hanzenti ya hatu itilo haruma giri sivili. Kartu hanzenti ya hatu irengwa ni mru. Ya iruma hae gozi shangu. Ofanye zwa nzao. Shardu hanzenti ya hatu iruma hashari ya shakweli. Haini mwana mkomori ya hukumlo heli ya lazim. Shawa tiloka mwanziwa. Na uyengo. Wakomori usikuwa leo tika mlembavi. Shaika ulazimu nike mlembavi. Imanazi nrongoyo. Zoti mfubi. Na yenshi enti ya komori. Na wayenshi wana wakomori. Nyezi mguna ribe zaheri. Inshallah ta'ala amin. Na heni mdrikau hahimi hashari.
Hausisensi ya hatumbwani nyezi mguna mjibu haraka na sina more ziona. Wanama okumor na mkemakin bazedu wa zahanyu nyezi mungu nguzishio. Shanga mjauka nyezi mungu wonde jabar yofanyezo anzao wakati anzao. Na mkemakini banga wawenji waka hundu niani waka ujagara na ujipiaza ukejumwenta leko mwa wangar jao heli wa hisu. Wandu wajirenda ma prezida waka hunu ma diktatuer waka uruma heli waka hanzo. Na utowa rohu garjao heli wa hisa. Zekada afizi Saddam Hussein na wasa na wasaya yewe saje. Na mkema kinibu wa komori. Ba zidu wazahanyu, zidu wazahatu, nyezi mgungu zishio. Na yungu jori jibu wakatajo kahanzar jibu. Ya wangeye, nduwa titinzi heto mayo. Shamdu na kemakin, na umba mnyezi mgu. Bala kuli hali, ujori jibu tihali abo, insha Allahu ta'ala, amin. Wala mfa minkum, wassalamu alaikum. Sikuwa saka mwa venzi, marhaba menjumu anishilia, watukufu.